Samidoh ameweza kuwasili Marekani, kile ambacho wengi walikuwa kisubiri kukiona. Ulikuwa unaniuliza swali kuhusu Samidoh. Na nikakuuliza Samidoh. Yes. Kuna vitu nimeona kwa mitandao. Ni za ukweli ama wewe umeona? Nimefika tu nimetumiwa saa hii. Umetumiwa saa hii. Nitakutuma tu kwa mwenye amepost nimwambie. Idea you to post now ile ticket sasa ya Dallas. Ya Dallas. Kwa mm-hmm. sababu nimeona. Wapi yeye? Post ya Dallas sasa. Lakini asijari kwa sababu sasa umefika uko Dallas, Texas. Sasa ni mimi niko, ni mimi naongea. Okay guys. Nani wako mjue, sasa? Ni sisi tuko. Sisi wote hapa. Basi finally ameweza kuwasili. Video hii ambayo nimeipata kutoka kwa Sugar Shambi ambaye ni mwanadada anajulikana sana kwa kuuza hizi bidhaa ambazo wengi huaga wanazitumia kujiridhisha kimwili. That is how watu wanamfahamu, lakini yeye ndiye mtu ambaye amemkaribisha Samidoh kule Marekani. Nadhani marafiki ni mabest yani. Na yeye kwa sababu yuko kule, basi anampenda Samidoh na akaamua basi acha amkaribishe. Okay, sasa Samidoh alipo land pale katika uwanja wa ndege pale Marekani, ni baadhi ya watu ambao walienda kumkaribisha, na hizi videos baadaye Edgar Bare akazichukua na kuzipost. Yani Edgar Bare is always updated. Anahakikisha kwamba anawapa watu chai on time. Anyway, finally baada ya story kubwa na mambo mengi kuzungumza sana kule mitandaoni, finally Samidoh ameweza kuwasili hata baada ya tickets. Sasa Samidoh anaarifiwa kwamba kuna majibu ambayo ameweza kuyatoa kwa Karen Nyamu baada ya kushare zile tickets, lakini hiyo ndio video ambayo inafuatia baada ya hii. Basi tusubiri tuone ni kipi ambacho Samidoh atakachokuwa kikifanya kule Marekani. Tayari nilisha kuwekea baadhi ya maeneo ambayo atakuwa na perform. Kuna Minnesota, kuna Dallas, kuna Texas, kuna Minneapolis na maeneo mengine mengi mpaka December. Atakuwa kule kwa muda wa miezi miwili, na basi nasubiri nione iwapo nitapata videos zingine mtazamaji ili nikuletee hapa upate kuelewa na kuona mambo ambayo yanayoendelea sasa hivi kule Marekani, wakati ambapo Samidoh anaendelea kula live, au sio mtazamaji? Anyway, walio Marekani, naomba muweze kutype hapo chini basi mumkaribishe na muambie welcome to the US Samidoh, na muhakikishe kwamba basi akiwapa performance mnanitumia hizo videos pale WhatsApp, au sio? Ukitaka kunitumia hizo videos basi mimi nakupa namba, unanitumia, at least tunaona mambo yanaendaje kule upande wa Marekani wakati ambapo Samidoh atakuwa anawakilisha. Show ya kwanza itaanza kesho kutwa tarehe 6, na basi I hope wase watatokea kwa sababu wanampenda pia kule, na ndio maana basi akaamua afanye kule media tour. Anyway, mkaribisheni Samidoh uko Marekani salama, na basi hakikisheni kwamba mnazidi kumpa support. Maoni yako ni yapi? Tupia hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media. Watu wengi sana wanazungumza mengi, lakini inabidi sasa nikuletee hii story kwa sababu tena wengi wanaiuliza sana. Wengi wamenifuata tangu hapo jana kwenye DM kuniambia tafadhali Samidoh akifika Marekani update us please, na finally ameweza kuwasili. Anyway, ni haya kwa sasa mtazamaji, tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.